That's a baby. George! Ah, anakaa ametoka. Lakini unaona nilikuwa nimekuambia kila kitu iko set. Eh? Kenja nimeshaweka, kila kitu nimejipanga. Hata unaona kulima nimekuwa huko nyumbani nikalima nikajipanga. Sasa kitu utafanya, wewe uningoje hapa niangalie penye shosha ameenda. Unaona? Anaweza kuwa hata huko nyuma ya shamba nimtafute alafu nirudi. Wewe ningoje tu hapo. Just stay here. Okay. Nasani, just here. Niko na mgeni hapa nyumbani. Ah! Maria. Yeah. Habari yako? Nzuri sana. Kama siku sana nina nani ameleta wewe huko? Ni bongo naenda huko. Wewe unajua huko kweli? Unajua mama yako tulikuwa naye kabisa. Tulikuwa naye kabisa na nakumbuka Kaimoshi mchikwaya. Tukiiba huko tulikuwa tumeenda huko kuimba kwaya. Tukakutana naye. Eh? Ni ambona siku hizi umekuwa mkubwa kabisa. Unajua wewe na mama yako na aliyekuwa shosho yangu. Na mimi, sasa tulipatana tumbo moja. Tumbo moja kabisa. Hadija alikuwa anawaambia yeye kila siku bane. Noya aja mama. Sunaleta watoto watembee watembee wajue. Mama nyako aje. Asiki, mmoja lazima tujuane. Eh? Eh? Tujuane. Majumbani mko aje? Kutupoa. Ako mzima. Eh. Mm. Umesema nani amekuleta? Mungu. Ah. Omfieki. Eh. Kiliopa mfieki. Omwana na omwene. Ohura bwaru lasi buwe. Kutoka vile ulitoka asubuhi. Ni kubona bra ingombe ile chumbe liki na ingombe kwa mbali we. Wewe kwa chumbe yako sasa mkule ile chumbe ndio tuyore cha mchifu. Wewe ni akufwe. Si nyine mpoto mzero manya kande suti anje ya bene mwa mine soma ni yo andi chana. Suti ya mwa ama ya mwa ama ya bene mwa mine baba ya mwa. Soma nye ni sa bi ranga kubakara kwanza range yome. Ke nindebi sile. Kani ya homa ngaruka kani ngarusio kumbi. Kumbiri ke. Niambia mimi mambo na suti. Kura buwarule hotelera. Umetoa biu msichana Maria huyu. Sasa mkana unombu. Kukunua ndabe ni mbora sande pangire. Nyambire. So na kwe pangire. Kubiha mbwena. Nyanua nyangu chesha nina. Arusi kwa panga. Kena nda mproposera already. Sasa sinisha kwa lakui chesha sasa. Okweta chigabi yola kukwe kwe. Oreko mkono. Okwe mkana uyo. Bukuro mpyekira munyumba. Bafuche kamare. Bafuche kamare. Bafuche. Bafuche mare kwa rusie. Yobu yiko. Ndako wani. Obu yiko mbwena msie. Isa ndako wana fuche arusie. Mare kwa rusie obu yiko. Bana. Yo kitu haiwezekani. Bana mzee ni. Ni babona mchache mjue watu wa cousins wenu manye. Imeja kubona, jaje nyanya kubona. Nataka nikupeleke hahocha huo shueni hata. Siku moja ni manya cha utakutana hata na mtoto wa soko chako unataka kuoa yeye. Sasa kwa nyoyo. Bana huyu muri naye na buyo. Buyo buyo fana mbona mzee. Kwa ya mbona lazima. Obuyo weka tu lenga zendo mwa mbu huyu na mrafa buyo burudi ndaye. Obuyo bufana mbwena. Abasungu katapata tesi akata kazi ni uwe na obiran naye na. Bana na basungu. Wale ni wazungu pana kwenye kwa chenene na basungu ta. Mwaka menya na matoko ka. Huyu. Huyu ndo kama naye karibu miezi sita mbu. Kwa kepanga kuli akuli akuli na mangana tena kumara. Nikarizo no uche mwaruza kubone kana kucheko kuenga mzere meli. Kumbale na kuzinji na ruza. Miezi sita. Tayari usapea mimba. Hey. Mfieki. Ya kana mangana kanje, umusiani wa bidio, umusuma kuanda chida kanti. Pana ambia mimi umusiani wa bidio, nunde roru ingwa mwitana rianjeta. Pana kunde roru ingwa mwitana rianjeta. Musitana, vile yuko nimekuambia aje, nini muko na ukona hiki jana. Na hii arusi X, rego X, kenga ya, haitafanyika, rego X kani. Lakini sasa uko wakuja vipi, bibi misikuelewi. Wakuja vipi aje, ureba uko wakuja vipi. Mbona uko uichambwena. Yali kuka uwe. Kuka uwe. Yani na kia msafari. Takazana kwa se history. Yani na kia msafari. Kukawe na ndi nase. Kula basi ya niwa mundu muna. Yani na kia msafari. Na haba na hali kujira. Na ula. O mwana laka ya mutoka. Bandu wazi wa wale ya kare mutoka. Mwana laka analia kabisa kwa gara. Na alo mwana saame achwa. Yani mkana uyu. Akachukua uyo mutoto akamulea. Ya kamenya nai wewe ni kama mtoto wake bezo lorata. Obwe kuburulinda ino munu omwana yatoro ni kama uyo arura mu orphanage ni kama chote sio mwana arura mu orphanage. Oburo mwana sasa uyu kata bane. Ya kamenya nai mika chicha 20 wewe ni mtoto wake raka kwenye kungo ana. Omwana uwete lira lakini kucha biological father. Samanyiwe kata. Kama ulo jimbra ho mota. Sijaje hako kumekuja kabao la jita. Bobo ambo embo. Hiyo harusi ex. Madde. Madde. Ai. Nwenye kusio inganwenye kwa mamruwe. Oingo chomero mru. Anjeta. Sekarang lazim aku lihat, aku muni bermuara. So,
Munyobe yawe. Ndae Emery, zikubala mama Emery arasinjila rusi ama areko mafucha kamara mambe chinjuko mkopo mulala ninja nacho Nairobi. Kulalola. Eh. Kulalola kana afucha kamara. Unga. Kulalola. Hapo kwangu mleka kwenye kungo anda. Hakuna mambo ya kupendana. Kwa anja ne. Unja kumulomba toba isore. Eh mre mre bula bana bale. Atabana bale. Bana bale bula bana bale bila tike. Simo, bila pakka na siere, bila mo. Eh. Tulani bibi. Si walaani na waambia mfuate the story. Lakini mimi sioni hapo kaa tuko na ukoo. Wewe uone hapo uko? Sioni. Wewe umekaa pale karibu miaka 20. Naona nyanda ndio bujaro msiani wewe. Lakini wewe ungeacha tu kuoana. Hakuna kuoana. Na mwenye kutesa nyenga, mwenye kupita mmanga na kanje. Je mtesa ni? Awanja ndo tayari nyo kushuruka ndo chumka. Hapo si hapa kwangu. Mamke mwibura bantu rona roma randachi. Lakini bibi. Ruburu arfua. Endeni mwareke kama mnataka kwenda kuoleka. Murebingwa kabisa. Mungu anabaya. Mungu nama uramita likoti yanje risujalani mimi mwenyewe. Ibenja kurema. Ukata nu rema. Sitaki mpaka. Ja kurema. Arema igamka hivi. Ja kuingia nao. Haya. Omfie. Toka hapa kabisa. Na tupa leo nyoja bora kirebo bane.